kumekucha na mezuka, napiga simu moja nataka ibuka. Kasoli ni busy kali, kasoli kageti kali, kasoli kama nikubali, kasoli kanataka melme. Toto kakinipa show, nangangania sikati go. Atakishiza tukamene go. When mungu ficho wakilo, kasoli pigo midondoko, piga zake wasioroko. Kakinipa kulia kishata, vurugu laki siyo laki toto. Kanauwa, Kanauwa, ilo kule kule wala kuma. Kanauwa, kakitimisha tumenya mwana. Kanauwa, Kanauwa, ilo kule kule wala kuma. Kanauwa, kakitimisha tumenya mwana. Kanauwa, Kanauwa, ni masoso. Best time nakaona nikajua chini. Akili kaniambia nipige chini. Si unajua mimi mtoto chini. Okay, haina mama, ngoja kwanza toe pilipili. Kama ijazika umbo la nane, nakapeleka klabu mimi naye tupambiane. Moto ukiwaka basi tuzimane, hata kitandani mimi naye tupambiane. Bisi la zidam, bela bisi vimana wasi. Nionage hivi kama ila bela bisi kali, si bora niende kuzimu. Kanauwa, Kanauwa, ilo kule kule wanakona. Kanauwa, kakitimisha tumenya manyama. Kanauwa, Kanauwa. Welcome to my show, our club. Jamani kizunguzungu, ama kweli fundi ni Mungu. Watu mwana kishungu, mpaka mwana toka wazungu. Woyo, nakapa za kichwa mjegege. Za kichwa kiampaya, mafia, na uandege. Za kichwa kwenye 6 kwa 6 Kanauwa, akitingisha Kanauwa, chaka sumi ya bana Kanauwa, haga katoto Kanauwa, Kanauwa, ilo kule kule wanakoma. Kanauwa, akitingisha tumenya manyama. J Kanauwa, yo. J. Noma. Wana remeka hongera bana, bonge moja la kazi ni kali, kazi ni nzuri kabisa sofa pia. Hii ni moja kati ya track ambazo itaenda kusumbua kupita maelezo mtaani kwa sababu melody kali, lakini pia ngome na vibe, mizuka ni mingi sana huko mzee. Tuambie ngome inapatikana wapi? Ngoma inapatikana YouTube. Uende YouTube saa hizi, andika Rainmaker featuring ni Masoso, Mtafia and Zax for real, Kanauwa. Subscribe, like, comment, share. Ngoma inapatikana muda wote saa yote. Okay. Yeah. Na vipi kuhusu plani za video? Tupo kwenye process ya kushoot video, kwa hiyo video inadondoka soon as possible. Uendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia Rainmaker TZ, Instagram Rainmaker TZ, Facebook Rainmaker TZ, YouTube Rainmaker TV. Kwa hiyo waende pale YouTube, wa subscribe channel yangu ili kupata ngoma kali zaidi. Na kwa nini YouTube tumeka TV, kwingine kuna TZ? Watu watanini maybe labda ni media hivi ama kuna ma stories, mbona kuna ma news? Of course Rainmaker TV ni channel ambayo inahusika na music, lakini kwa baadaye na plan kubwa sana kuhusu ile Rainmaker TV, ndio maana imekaa kama Rainmaker TV pale, lakini na plan zangu kubwa zaidi kwa baadaye. Okay. Yeah. Nini ambacho hatukijui kuhusiana na Rainmaker kwenye maisha yake ya kawaida? Rainmaker ni mtu fulani humble, mpole, afu so muongeaji sana. Hivyo mtu peace, hivyo tu. Okay. Yeah. Bana noma sana. Cha mwisho ambacho ungependa kushare na mafans kusini mwa Tanzania kupitia 1009 Access FM Radio kusini mwa Tanzania? Yeah, mimi nachowaomba sana wa Tanzania wanipokee kijana wao Rainmaker, au sio bwana, waendelee kufuatilia muziki wangu. Kama kawaida unapatikana pale YouTube. Waende tu saa hizi waisikilize ngoma inaitwa Kanauwa. Pia waendelee kurequest mara nyingi hii ngoma Kanauwa, au sio bwana, ni ngoma kali sana. Wa request kwenye vipindi tofauti hapa Access FM ili iweze kufika mbali zaidi. Bwana hivi Mbeya kipande kipi ambacho ndio tuna represent sisi bwana? Mbeya kubwa of course, na kuna wasanii wengi na kila msanii anajivuna na kipande chake.
Sisi kipande kipi mzee wangu? Yeah, mimi hapa Mbeya nakaa maeneo ya Nzovwe, lakini home kabisa ni Reje, Songwe. Songwe. Yeah. Asa kukaa Nzovwe ndio maana nimejua. Kwa nini tunafanya kazi sana na J Wells? Yeah. Imekuwa simple tu pale. Tukitoka ghetto ni tunaibuka. Yaani chap tunachepkia tu hivi namna hii. Simple like that. Ushafikiria maybe labda kuswitch kwenda kufanya kazi na producer mwingine ambaye anapatikana either Mbeya ama nje ya Mbeya pia? Yeah, of course pia nishawahi kufanya kazi na producer wengine, nishawahi kufanya kazi na Band Bobo Actor. Okay. Rest in peace marehemu. Yeah, nishafanya kazi naye, ilikuwa ngoma kali sana pia. Pia na mpango wa kufanya na producer wengine. Pia nishawahi kufanya na Real France. Oh yeah. Yeah, kutoka Mbeya. So Jwizi tu nimefanya na producer wengi. Nice, no Nimefanya na KVMC. Yaani karibu wote nimefanya nao, wote unaojua maproducer wakubwa. Labda kasoro tunaweza kusema Mdachi sijafanya naye. Ila na wish nifanye naye kazi soon. Kati ya wote ambao mfanya nao kazi, yupi ni ambaye unahisi kabisa kwamba anakupatia sana kuliko wote? Jwizi tunaenda sana. Tuna chemistry nzuri. Tuna chemistry nzuri. Yeah. Noma sana. Nje ya muziki tunafanya shughuli gani mzee? Okay, mina Rainmaker Fashion Shop. Tunauza viatu vya kike. Wadada wanapendeza kupitia Rainmaker Fashion Shop. Okay. Yeah, pia tuna profession yetu ya electricity, mambo ya ufundi, kwa hiyo hivyo tunaichanganya, tupo sehemu nyingi. Nice, yeah. Sana. Yeah. Bwana Rainmaker, mimi niseme asante kwa time yako kwenye taasisi ya burudani. Of course, chapter 1 tumeenjoy stories, lakini pia track tumezipata na so far ziko sehemu salama kabisa. Yeah. So in case kama kuna issue yote, once again next time karibu tu mzee wangu hapa fresh, yani feel at home anytime. Yeah. Shukrani sana. Bwana guys, tulikuwa na